Baada ya kuwa wamesafiri na boti, ilikuwa ni kazi sasa ya kuelekea ambako kulikuwa na basi. Tukua ninapaswa kuwasafirisha na kuwafikisha katika eneo la kuanzia moja kwa moja mafunzo yao. Kila mmoja alikuwa ameondoka na zana ambazo zingemwezesha kuweza kufanya kazi zake vizuri. Come on man, it's freezing here. Let's keep moving. Eneo yote katika sehemu hili kwa sababu yalikuwa na matatizo makubwa. Likuwa amewekwa vibao vya kuzuia kwamba kuna mtu alikuwa anaruhusiwa kuingia katika eneo hilo bila kuwa na kibali maalum. Thanks. I can't wait to get to Florida. Mbili la wanafunzi wanachuo. Kwa ni watundu wanapenda kutaniana mara kwa mara wakati wanapokuwa katika shughuli mbalimbali hasa za masomo. What's that smell? Pa kweli, panaonekana pa kimzoga, pananuka.